Chui tena na niko pengine polini. Feisha kukai na kimbia isio sikai. Nimeua. Sababa, kuna kitu cha ajabu sana kimetokea. Tena kipindi niko polini kule kuna mnyama alikuja, mnyama mkali sana. Yule mnyama ni chui. Na alipokuja nilitaka kukimbia. Nilipokimbia nikaona bado tena nikaribia nikasimama. Ya, na baada ya kusimama kuna kitu cha ajabu sana kilitokea. Simba alipotaka, yule chui alipotaka kunishambulia, aisee, kuna moto ulitokea kwenye mkono wangu. Nishindwa kuelewa moto umetokea wapi. Kwani mimi ni nani baba? Safi sana mwanangu. Umenifurahisha sana. Hicho kitu nimekisubiria muda mrefu sana. Nilidhani labda kimeshapotea katika maisha yako. Kumbe kimerudi. Kumbe kipo, kinaishi. Safi sana. Naomba nikuelekeze, nikupe historia yako kidogo. Jinsi ulivyokuwa wakati unazaliwa. Ulizaliwa katika kijiji cha Upandagila mwanangu. Na baada ya kuzaliwa, ulionekana kuwa na uwezo mkubwa sana. Hivyo, ilibidi mimi nikuchukue uondoke na mimi ili uje uishi huku. Maana kilichotokea pale kilistaajabisha sana watu. Naomba nikusimulie. Kilichotokea pale unajua nini? Mara tu baada ya wewe kuzaliwa, radi zilipiga sana. Ilikuwa ni mchana, mara pakawa giza. Watu wakaogopa sana. Watu wakapiga sana kelele siku hiyo. Sisi tukajiuliza nini kimetokea? Na baada ya wewe kuzaliwa, tuliona ni kawaida tu. Lakini kuna siku ukiwa umeketi, kuna mnyama alitokea, na mnyama huyo alikuwa ni aina ya dragon. Alikuwa akizunguka, akiwa anakuja kukungata we mtoto wangu. Baada ya kufika pale, ajabu tu, hakukukaribia hata, ulimunguza na moto. Ulitokea wapi, na ulifanya fanyaji. Lakini ticho shangaa tu, yule dragon alisambaa na kuungua vipande vipande mwanangu. Kwa hiyo tokea pale, tuka tumejiuliza kwamba au wewe ndo avatar, yule kijana aliyetabiliwa kuwa atakuja kuiokoa dunia. Hivyo ndivyo tulivyogundua kuwa wewe una uwezo mkubwa sana. Kiasi kwamba ungekuwa mtoto wa kawaida, basi ungeliwa na huyo dragon na usingekuepo kabisa mwanangu. Hivyo wewe ni avatar, na kama uwezo wako umerudi, basi Mungu ashukuriwe. Yaani wewe ndio utaikomboa dunia, utakomboa ulimwengu mwanangu. Karibu sana avatar. Dunia? Kuikomboa dunia? Baba, unacheza na dunia? Unajua dunia baba? Se, amacha utani baba. Sasa baba, kama mimi ni mkombozi wa dunia, sasa Yesu atakuwa na kazi gani sasa? Hezi, baba na utani wewe. Hii kazi ni ya Yesu bwana. Sasa mimi nakomboaje dunia baba bwana? Au yashaanza mambo ya Samsoni sasa? Mambo ya Samsoni kwa Wafilisti. Sindo yameshaanza tata, taka kuniambia hivyo baba. Unavingua sana bwana. Mimi nitaondoka hapa nienda hata nikacheze makopo huko, maana naona unavingua sana. Avatar nakomboa dunia. Haifai mtu unavingua bwana. Baadaye bwana mzee, baadaye. Sikiliza mwanangu. Tangu siku ile ulipomuua yule dragon, basi wewe uko na uwezo mkubwa sana. Uko na uwezo ambao unaweza ukamuita dragon na akatii na akakusaidia katika shida zako zote. Kwa hiyo takufundisha. Kuanzia hapo utakuwa na uwezo, utakapopata changamoto yoyote ile kwenye jambo la hatari, basi unaweza kaita dragon na akaja akakusaidia, na yeye anatema moto kama unavyotema wewe. Kwa hiyo mwanangu, sasa dunia imekombolewa. Mtana utani, mimi tena kumuita dragon. Aya. Mimi nenda kumuita dragon sasa hivi, nenda zangu polini, nenda kumuita dragon. Akija nataka ateme moto, aunguze majani yote. Yani baba sasa hivi nenda kufanya sasa hivi, yani anatema moto na kuunguza majani yote. Nataka nimtumie akiweza tu baba, dunia itanikoma. Unasoma sana dada Lloyd, unasoma sana, utasoma sana, lakini mkombozi wa dunia niko hapa. Sasa sikia. Hapa mimi naondoka, naenda zangu polini, nenda kumuita dragon, sawa eh? Nenda kumuita dragon kule polini. Sasa cha msingi wakikuuliza mimi niko wapi, mwambie mimi nimetoka kidogo, nataka nikafanye mafunzo. Yani unapoongea na mkombozi wa dunia. Kwa hiyo furahia sana dada Luzi kuzaliwa katika familia yenye mkombozi wa dunia. Yes, mimi ndo mimi avatar. Dakika chache zinazokuja nitaikomboa dunia. Hey, wewe avatar, unaweza kuondoka. Nenda. Unachanganya mimi mkombozi wa dunia, ni mkombozi wa dunia. Mimi nasoma bwana, niache, mimi nasoma chemistry. Dragon popote ulipo, dragon ninakuomba njoo. Sasa mkombozi wa dunia nimekuja, dragon lazima utanisaidia.
Dragon njo na kuhesabia moja, mbili, tatu, nne, mpuzi kweli hata uonekani. Dragon ni hesabu ya kwanza. Moja, mbili, tatu, nne. Pumbafu kweli hata litokezei. Au baba amenitania, amendanganya sio? Sasa mbona Dragon namuita Haji? Eh? Dragon namuita Haji. Saidi ni saa ngapi? Saidi ni saa ngapi? Baba anatania sana. Muda umeenda, naita Dragon hatokezei, naita hatokezei. Aisee, au na baba nikamlipulie moto. Kwanza moto nakuja kujaje? Mbona amenifunisha tu kumuita Dragon lakini? Eh? Hajanifunisha kulipua moto. Eh? Taita kumlipua mwenyewe, haji kama kitendo cha kunikosea na kundanganya mimi hili ni swala la yeye kuniletea hatari, mimi nitamlipua. Anatania sana. Sasa si Dragon huyu hapa. Sasa mzee, ita utakuna fata amri zangu. Sasa sasa sikia, nikisema lipua unalipua, sawa? Sawa? Sawa. Nikisema lipua unalipua, utalipua moto. Mpuliza kwanza moto kidogo nione. Da, sasa baba, mimi ni uwezo gani ambao ninao? Na kwa nini nikaitwa Avatar? Kwa sababu hata sasa hivi ukiniambia nirudie kutoa ule moto, siwezi nikautoa tena. Lakini nashangaa pale, si kwa nini ulitokea baba? Na sijawahi kuiona kabisa katika maisha yangu, ikitotoka ni mimi nimezaliwa. Naam. Umeniuliza swali zuri sana kwamba wewe ni nani. Sasa nimeamua kukuleta katika haya mazingira ili niweze kukuelekeza kuwa wewe ni nani. Leo utajifunza kwa vitendo namna ya kucontrol moto. Sasa hapa tunakaa tunasubiri nini? Tunasubiri nini? Mimi nataka action, nataka action mapema tu. Yaani nataka action mapema. Haya, hemfanye kama unatetemeka hivi, ndio mafunzo yameanza. Haya, kila unaposikia neno fire unaachia moto, sawa? Fire. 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 Fire.